karibu mtoto. Unaona vile ng'ombe inashika garaini hivi, inashika mlao ikilima. Hivyo ndivyo mtoto anafaa kuwa. Mtoto anafaa kuwa kwa laini hivi. Ukikohoa anaitika. Hapana. Sio lazima agongwe sababu acha nikuulize. Kuna makosa unaangalia. Kuna makosa ya kuombea, ya kuwekelea mikono, ya kuchapa na kuna makosa ya kusema lugha kali. Zote ni makosa. Kama acha ni makosa gani yeye amefanya? Usikie haiko ya kupikwa. Actually the mother wants him to eat and then watch Nickelodeon. But my son wants to watch Nickelodeon and then eat all after. Ah, mimi kama ni mimi anakula hiyo Nickelodeon. Ha, Nickelodeon na wewe ni chakula. Si ni station, ni kama ya TV. Eh. Ni nini unafikiria kila kitu ni chakula? Tumutukota tunakuaga aje jamani. And Nickelodeon ni si station. Ni cartoon. Oh yeah, ukaenye enjoy hizi vitu kabla utuache.